ni mtu ulio karibu na Allah, hakuna kitu kitakufanya izaaji, la min al-mashriq wala min al-maghrib, liannaka ma'a Allah azza wa jalla. Aqimi salah wa'mur bil ma'ruf, amrisha mwanangu mazuri, amrisha watu mazuri. Kwa nini anamwambia hivyo? Hataki mwanaye abaki kuwa ni mtu mwema tu wa kusali, anataka atoke kwenye daraja ya kuwa yeye ni mwema, aende katika daraja ya kuwa yeye ni muslim. Sasa atengeneza watu, amrisha watu wafanye mazuri. Na siku zote wewe unapokuwa ni mwenye kuamrisha watu wayafanye yaliyokuwa mazuri, wewe unapata daraja kubwa kwanza mbele ya Allah, na malipo yako pia ni makubwa. Mtume wetu Muhammad alipotuma jeshi linaloongozwa na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu lende Khaybar, alitoa maagizo mengi, fanya hivi, fanya hivi, nendeni fanyeni da'wa kwanza, waiteni. Lakini jeshi lilipokuwa laondoka, alimwita ya Ali, walladhi nafsi biyadihi au walladhi nafsu Muhammadan biyadihi. Baada ya kuwa washamaliza kila kitu, jeshi lishaanza kuelekea, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita ya Ali, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun lak min humuri ni'am. Ali, zingatia hili, kama kumwambia zingatia hili kwenye kwenda kwako huko Khaybar, na Mungu atamwongoza mtu mmoja. Na mjua hapa vita hivi ni watu, au msafara huu ni watu wenda vitani, na vitani mnajua mwisho wake nini. Lakini anamwambia usione yote hayo ukasahau hili ambalo ni muhimu zaidi, kwamba hawa maadui kufa kwao makafiri na kusilimu kwao, kusilimu kwao uta benefit wewe na utakuwa umeokoa yeye. Walladhi nafsi biyadi la an yahdi Allah bika rajulan wahida khairun laka min humri ni'am, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Yani anamfungamanisha na da'wa na islah, amr bil ma'ruf. Ndio Luqman anamwambia mwanayo, wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar, kataza mabaya. Usikubali kwenye maisha yako wewe uliyoyafungamanisha na Allah ukaona watu wanakwenda kinyume na maamrisho ya huyo Allah uliyefungamanisha maisha yako na yeye ukanyamaza. La, inha anil munkar, wanha anil munkar, kataza mabaya. Na kwenye hili kuna darajati, kataza hasaba ya imani yako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, yoyote kati yenu atakayeuona munkar wafanyika na ubadilishi. Na wallahi katika mazuri niliyoyapata kwenye maneno ya mtume wetu Muhammad na vilima vinavyotumika kwenye lugha ya Kiarabu ni sehemu kama hii, mtume aliposema falyughayyir. Yoyote mwenye kuona munkar, hakusema mtume aupinge tu, bal aubadilishi. Yughayir na kubadilisha, mnajua bi maana, kama waweza kulifanya lile baya liwe zuri ni bora zaidi. Falyughayirhu biyadihi, na biyadihi hapa si mkono, bali ni nguvu ya aina yoyote inayonasibiana na wakati unaoishi. Inaweza kuwa ni baba amrishwa kwa uwezo wake alionao nyumbani, kwamba baba nyumbani unapoona zuia kwa nguvu zako, haimaanishi kuwa uchukue mboko uwatandike watu wa nyumbani. La, falyughayirhu biyadihi, yani bisatwatihi wa quwwatihi. Kinachotazama muhimu hapa ni ule munkar ukome, wala si zile mboko utakazowapiga watu. Falyughayirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi, ikiwa hana nguvu, hana satwa, hasikiki, hajafikia daraja ya kusema no na watu wakamfuata, basi azungumze bilisanihi. Fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu aliman, lakini pamoja na hivyo, hata kule kuchukia, hadha nau'un min at-taghyir, hata kule kuchukia ni moja katika sehemu za kupinga na kukataa ule uovu. Kwa hivyo anamwambia wanha anil munkar, na kisha mwisho anamwambia wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Allah, maneno ya mstari mmoja, vilima vinne vinamuonyesha mtoto darsa kamili na mafunzo kamili, vipi ataishi fil haya. Angalieni baada kwamba yeye ameshikana na Mungu wake, aqimis salah wa'mur
بالمعروف دعوة والإصلاح وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. أنا جوا يويوت أتكي فواتا برابرهي يكو أمريشا نكو كتازا أتباتو نبلا أتباتو نمتهان أتفكوا نمشاكل أتبقوا فيتا أتبقوا أتتكانوا أتتوليوا كواو yote inaweza kukufikia moja kwa moja. Lukmana anamwambia wasbir ala ma asaba, hamna budi madamu tamur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, subiri mashakil na mitihani na balaa zitakufika. Kwa hivyo wasbir ala ma asaba, inna dhalik min azm al umur. Fal anbiya hadha tariquhum, manabii hii ndio njia yao, na yoyote atakayefuata njia hii aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum muqtadi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio njia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye mwalimu wetu, yeye aliishi maisha yake aliyoyaishi kwenye kazi yake hii ya da'wa, alipambana na mengi. Hakuna haja ya kuanza khutba yetu hii kueleza yaliyomfika mtume sallallahu alayhi wasallam, nyote mnajua. Aidha ni sisi tunaosoma ile historia twaisoma kupata mafunzo gani? Kila mmoja ana ufahamu wake, lakini mtume wetu Muhammad alikabiliana na yale aliyokabiliana nayo kama mwanadamu, kama mtume wa Mungu, na aliweza kuvumilia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anamwambia, walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua Muhammad kwamba waumia kifuani mwako, twajua kwamba wapata tabu wewe na dhiki kutokana na yale wanayoyasema. Allah, kumbe maneno hugeuke ikawa ni zaidi ya mishale, maneno hugeuka ikawa ni zaidi ya mtu kutolewa kwao, maneno hugeuka kuwa ni tofash na yakakukera yakakuudhi zaidi ya mtu kukupiga risasi. Lakini wengi hawaelewi, lakini Mwenyezi Mungu hapa atuambia, walaqad na'lam, e Muhammad, sisi twajua, annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, sio bima yafalun, bima yaqulun. Na kweli mtu kuingiliwa mpaka kwenye kizazi chake, anapotusiwa mtume sallam, yuatusiwa kabila lake lote, yuatukanwa mwendo wazimu, mchawi na mengine mengi, sahir, majnun, yote haya. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, Mwenyezi Mungu anamrudisha kule kule, fasabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajidin. Hii ndio dawa, usabbih mola wako, kuwa ni mwingi wa kumtakasa mola wako na uwe ni mwingi wa kuswali. Ndizo njia mbili hizi zitakawezesha wewe, kukuwezesha wewe kupambana na maneno ya wanadamu. Utaweza kuwashona wanadamu midomo yao? Huwezi. Utaweza kuwafanya mabubu wasizungumze? Huwezi. Lakini waweza kuswali na waweza kuleta tasbihi. Hiyo ndio dawa. Fawasala tariq sallallahu alayhi wasallam, msiba wowote utakaoufikiria wewe ufikirie ulimfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad yusallatun, naja kidogo kidogo muelewe maana ya unwani yetu leo inaosema asanteni enyi maadui. Waqad yusallatun, hawa watu wema, hawa muslihun, wanaweza kusalitiwa na maadui wenye kuwakera, wenye kuwaudhi, wenye kuwatukana, wenye kuwatoa majumbani mwao na wenye kuwafanyia kila aina ya mateso. Waqad yusallatun, wanaweza kusalitishwa au kusalitiwa na hawa maadui, lakini ikiwa utakuwa na mawazo mazuri na akili yako iko sawa na ukaenda deep kwenye kufikiria, watageuka hawa maadui kwa upande mwingine, si maadui bali ni marafiki. Naam, ni marafiki, na twaweza kuwapa shukurani na twaweza kuambia asanteni. Tazameni maadui wamewafanya nini hawa watu wema. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saingine hukuletea maadui wewe ukaona ni maadui, lakini ni walimu,
wamekuja kukufunza maisha, lakini ni walimu wamekuja kukufunza maisha. Yani hao maadui watakuwa ni sababu yako wewe kuona yale ambayo labda hukuyaona, kuwa ni sababu yako wewe kuvumilia na kusubiri, bali hata wanaweza kuwa ni sababu wakakunyanyua daraja kesho ukapelekwa katika zile al-firdaus al-a'la, daraja za juu katika janna. Na ukiuliza sababu, ni kwa sababu ya yale uliyoweza kuyavumilia, bila shaka hapo utawakumbuka wale maadui zako, mwisho uambie asanteni enyi maadui. Na unaweza kusema pia asanteni enyi marafiki, maana ni maadui wa dhahiri na ni marafiki, aidha wajijua wao au labda hawajijui. La msingi hapa ni mimi na wewe tuombe, tusiwe ni miongoni wa kuwafanyia watu wema fitna, tusiwe fitna sisi kwa waumini, bali sisi tuwe ni miongoni mwa kuwasababishia waumini furaha na maendeleo katika da'wa yao. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, huenda wale maadui wakakufunza wewe vipi utaisha kwenye maisha yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حمدوي wanapokujia wanakuja kukufunza wewe amalian, sio nadharian, si wale watu wakuwa watakufundisha kusubiri klasini. As-sabr ni mtu dhabtu nafsi, na mtu kufanya hivi kisha kuulize hebu nisomee hadithi umeielewa. Hawa ni walimu wa chuoni na wa jamia na wa madrasa, lakini maadui moja kwa moja wakija wanakufundisha wewe practically amalian vipi utasubiri. Sasa mimi nikuulize swali, wewe unasema ni mu'min, una subra, mu'min una tabia njema, mu'min una hilmu na upole, tutajuaje? Tutajuaje na hakuna ikhtibar? Ni paka waje maadui wakutukane tuone reaction yako, mpaka waje watu waovu wakudhiki tuone reaction yako. Kama matusi ya watu na maneno ya watu na kupigwa na kutolewa kwenu itakufanya wewe uache barabara uliyokuwa nayo kujafanana na manabii tuwe yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimfika yote, fasbir sabran jamila, sabr. Na maadui yote walioyafanya hawakuweza kumbadilisha na kumtoa katika line. Sasa wewe unaidai una subra, umepata nini? Nani atakayekufundisha kusubiri? Humul aada, waje wakuudhi tuone vipi utasubiri, waje wakutusi tuone vipi utaweza kuwa thabat katika dini yako na msimamo wako, waje wakutoe kwenu tuone vipi. Na ndio maana utaona kwenye haya ndipo panapojulikaniwa wale wa kweli na wale warongo. Panapokuja mitihani na ikhtibar, wanapojulikaniwa wale wa kweli na wale warongo. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard. Unaweza kumuona mtu 40 sana ala mawqif la yataghayyar, hataki sifa za watu, hazimuathir kusifiwa na watu wala kupondwa na watu, haathiriki, huwa ala tariq daiman. Ulipomjua ana miaka 20 na mpaka miaka 50, ala tariq, qad yataghayyar, anaweza akabadilika fi mawqifihi fi ra'yihi fi nadharihi, lakin ma'a dhalik huwa ma'a Allah wa ala manhaj as-sahih wa la yakhsha lawmata la'im. Haya yote yanakuja tadrijian kulingana na maisha aliyoishi na mitihani anapambana nao kutoka na maadui na shiari yake kwenye maisha yake. Anakumbuka maneno Mwenyezi Mungu aliyomwambia mtume, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajidin, sabbih mola wako na usali. Haya ndio mambo aliyoshikamana nayo, fatarahu thabitan kaljabal, utamuona hayumbi kama jabal, fi da'wa fi da'wati an-nas ila Allah wa ila kitabi Allah wa ila sunnati rasulillah wa ila as-sawab hasaba al-waqi, kulingana na ule ulimwengu anaoishi na kulingana na dhurufu alizokuwa nazo, wala yataghayyar. Kwa sababu gani? Wale maadui kwa upande mwingine wameweza kumsaidia, wameweza kumfundisha. Ndugu zangu, ni yapi
makubwa waliofunzwa na maadui, makubwa waliofunzwa hawa watu wema, hawa muslihun na maadui. Funzo la kwanza, wamewafunza vipi wataweza kuamiliana na wale ambao wamekuwa maadui zao na wametofautiana na wao, vipi wataweza kuamiliana na wao. Kwa hivyo wamewafunza jinsi ya kuamiliana na wao kwa njia nzuri, waishi katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ibadur Rahman alladhina idha khatabahumul jahiluna wa ibadur rahman alladhina yamshuna fil ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Hivyo ndivyo wanavyoishi. Kwa hivyo yuamilun a'daahum wa mukhalifihim bitib wa billati hiya ahsan, na kusamehe. Qala Allahu azza wa jal idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wa la yulaqqaha illa alladhina sabaru wa la yulaqqaha illa dhu hadhin adhim. Al-anbiya, kama ni kutoa mifano yao ni wengi. Yaqub fa sabrun jamil, ama Muhammad fasbir sabran jamila, na manabii wote. Lakini mukitaka kivitendo na amal na matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kitendo chake kwa watu wa Makka, msamaha wa kitarikh, idhhabu fa antum mutlaqa. Man haula, ni wale waliompiga, ni wale waliomtoa kwenye ardhi, ni wale waliomtusi, ni wale waliomchimba, ni wale waliomfanyia yote, wamewaua masahaba zake, kila aina ya shar. Lakini maa dhalik idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynahu wa baynahu fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Alam yataghayyaru ahlu Makkah, hawakubadilika jamani, ahlu Makkah hawakusilimu, hawakuingia katika dini ya Allah afuaja. Ni kwa sababu gani? Ya muamala wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuambia nyinyi mmenitoa mmenipiga, kwa hivyo na nyinyi leo tutawaadhibu, la, alisema innahu yawmul marhama idhhabu fa antum mutlaqa. Kwa hivyo hawa aada wamewafundisha watu wema kaifa yasbirun, vipi watasubiri, vipi watadhibiti nafsi zao. Hilo ni moja katika yale ambao wamewafunza, ndio tukasema shukran ayuhal aada. Jambo la pili waliowafunza, waliwafunza kujua nafasi zao katika maisha. Wewe daima ukipata watu wa kukusifu tu, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wallah hawa wanakupoteza na hawa watakupeleka pabaya, hawa watakufanya uwe na ghurur. Wacha Mwenyezi Mungu awalete kwa upande mwingine aada, sawa, waelewa wanachokifanya au hawaelewi, wakunyoosha. Wewe ni hivi, wewe ni mwizi, wewe ni mchawi, wewe ni mrongo, wewe ni munharif, wewe ni sifa zote wakupe, itakupa wewe fahamu, mwisho itakujenga kuwa usighurike na sifa za watu wala usihuzunike na kupondwa. Hadha huwa tariq. Kwa hiyo wamewafundisha hilo vile vile, lidhalika nakulu shukran ayuhal aada. Allamuhum, wamewafundisha vipi wataweza kutahammal yale ambayo yanawafika, yale ambayo kwa undani ndio yatakowafikisha kwenye darajatul ula. Kuna darajat zimewekwa kule peponi, labda hatuzifikii ndugu zangu ila kwa mitihani. Usubiri uambiwe leo manzila hii ulioipata ni kwa sababu ya kusubiri kwako. Kina nani uliosababisha ili wewe uweze kulizingatia hilo? Hum haula. Fana naqulu lahum shukran ayuha al-a'da. Wa akhiran, ndugu zangu Waislam, ni zile thawabu za bure wanapokupa, wanapokaa kwenye vikao vao wakakusengenya biduni haq, wakakutaja kwa uovu wako, basi wallahi ujue ni maboksi ya thawabu, wazifunga, utakwenda kupewe bure mbele Allah. Uambiwe hivi thawabu zako, sababu duniani hawa walikuwa wakikutaja. Hilo pia yastahiki uambie shukran ayuha al-a'da. Lakini mimi nataka nirudie maneno yangu tena, niwaambie hawa maadui hatuwezi kuwafanya ni marafiki kutokana na haya yote wanaotufanyia. Shukran ayuha al-asdiqa, صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين، وردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح شبابنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم أهلك أعداءنا وانصر إخواننا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقم الصلاة.